Umba? Umba zira bote vira baki yanji. Nye kanyi mkazi umje yangiro. Mkazi umje yangiro. Na wana keri ntone ntu mwena mwana mwingani samani. Sawa sawa. Echibi yaku sangosu mtamire nu mkazi. Eri yaku ijata kori ikosa. Na gona atere ntu mkazi umje mtamire nao. Yota kukora ho. Nomka kubakari kake. He, choke umbazo. Wagamba abarabuka mba kutega maerambi babita. Na wabaza akabari ya butu. Nukusani kanisa ni kwenye. Mnyati ya butu. Higa deki chumba kuna wageni wanatoka omani. Mwani iwe. Ina ninja gina mkwara. Ti mkwara kuzi uma mama nuhula. Kwa wana mama nyo kuza uroki nyo kwa gamba wajile shente. Mwatoka biyeti kukugada. Kukugada. Mwale kuna bandari. Ukijichangaja kama wasio msemi. Unawaza kunuwa gari. Ukashutuya gari ya ipa. Mba kuna abisa no. Vyo kukura mwane kwa mbeki swali chenja ra. Kwa nani mba kweto? Haba Richard. Richard nani? Richard Winch. Winch wako? Nye zumbu. Echo, baba yako? Sini mwenyewa mzee Winch. MV ilifanya kazi. Mwaka gani? Mwana arusi maganda ujoku wa Dar es Salaam bone kafuta. Iye, kwa kuma bone kafuta. Tigas. Sama rangira wa kisho goma. Nibi ya kukoko? Kukoko. Sina sita. Sama kisho. Emeri, MV bukoba. Asigirema sinibi ziri choroku wa mania kasiga nina jura. Gumi isika paseki sango gomkamuli la tibi ebyo tibi ni tatizo. Abo bara manyangana nei bati tukuja kuhulisa ama tatizo. Kwe medi dipu ziremu za tuwala la kimoja. Bone ni mbaba iku manyangana. Nye ntaba sheriku. Iyo mama na uri. Njige baka mkota na mkasa. Baka mkota na mkasa. Njantoka na magudi. Ato urujumi. Ati wana kwa rama zingia kiloko wana maro, ati nchoo kushiru wa njegi. Nika kwa atuwe ya sozi, iti mwuri kani mazine mfagie, niru wanja ama, eche kisana, hivu, ama tokia gari kutiu kutana na mabaga aburu gamburu wawo. Nuku ija tina waga amisa nabiza, niti kanja kura mnyani wanga wana, ndaba wana wakagona alivu kundiyo ni mkora, niti mta mintaya, niti mta mintaya, niti mta mintaya, niti mta mintaya, Nkuruwe nanke nshaki nejo vindication. Kwa hiyo uli mwaya? Hei, wakishogo. Dikas? Hei. Umba mapasi? Umba mapasi nkirimi nkirimi na wano kwa ya file kuhusu uko ya tilizembu ndu. Yona kushaba kaza wakuteko majini maremu. Ok, rikishogo? Hii nisina umani. Hii nina wako ntulebia. Ya suwa kirele ni Brazil. Kwa kishogo tomuka? Kishogo tomuka? Kishogo ni yuan? Ngambire byaronka bibiri.